ili kuwa wa kwanza kupata taarifa ya video mpya iliyowekwa katika channel yetu, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo hii nimetembelea kwenye uwanja huu ili kutaka kuzungumza na mashabiki kutoka timu zote mbili. Kwa sasa achani wa kere. Kere wa kerekwe. Na wa kera. Na wa umwe. Sante. Unaitambulishaje timu yako? This is Simba. This is Simba. Simba the next level bwana. Eti nimesikia kwamba kama Yanga akishinda mzee mpili unampa milioni moja. Tena mwandishi habari iandike hiyo. Wallahi nampa milioni moja mimi. Hawezi kunifunga mimi. Kwanza kikosi chetu tunastadi. Kuna Aish Mamula. Pale kuna wanaosema Babu Onyango Babu. Kuna wawa mzee wa Kidugu. Kuna Shomari Kapombe. Show me the way I can go. Pale kuna Shabalala. Kikosi kinashambulia anakada. Kinashambulia anaenda baba. Kuna Kadelo Langa. Engineer software. Sisi wachezaji wetu wanasoma bana. Sio kama Yanga wanakota ukota. Kuna Balia. Stop left foot super mature. Kuna mtu anaitwa Boko. Na kuna wengine anasema Medi na Rwanda Kager. Santi. Na majina wanasema wote wa kuchatu. Anachetua. Anachetua BMW 3. Ukianza kwa kipa, kuna vijiji hawa mdaka mishare ni screen protector na ni kadi hawa kuna Juma Shabani eki kisiki, timu ikishambulia anapanda mbele, timu ikiwa inashambuliwa anarudi nyuma beki, nani kadi hawa, nani kadi huu, kuna Heriki ya Makambo mzee kuwajaza, nani kama Makango Mayele Talawa Piston, nani mami kama Piston. Nani? Jesus Moloko. Nani kama Mokoko? Mayele Jamia. Kuna Jesus Moloko Tukape M4P. Nani kama Moloko? Nani? Kuna Becky Bryson. Nani? Kuna Kibwana Shukari Acheza Yote Miguu Miwili. Nani kama Kibwana? Nani? Kijana mdogo ana akili kubwa. Nani kama Kibwana? Kuna Faisal Salum akipita anawachia marashi ya Kizanzibari. Nani kama Faisal? Nani? Asante. Nani?
sana hili pesa yangu. Asiponipa kweli yani mimi naenda paka hivi kwa habari. Mimi ndo mzee mpili. Asante. Mpili unasemaje mzee mpili? Usinishike unanishikia nini? Nishamaliza yangu. Unasemaje mzee mpili? Usinishike nishamaliza yangu makolo si. Yeye daima mbele daima utopolo si. Daima mbele.